Yako. Kwa jina naitwa Odax Alphonse, kazi wa Kagera Bukoba. Nani jina? Odax Alphonse. Odax Alphonse. Yes, yes. Nimetoka Bukoba na basikeli. Safari yangu nimeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka nimefika jana tarehe 30. Kwa hiyo ni mwezi mzima ambao nimetembea na basikeli. Na kama uamini, kama nimetembea na basikeli ninavyoelezwa hapa. Document. Zimejaa mihuri za kituo cha polisi. Kwamba kila ambapo ulikuwa unafika, nalala na ripoti kituoni. Kama mtu wao, lazima niwasamini kwa sababu hawa ndio wanafanya kazi ngumu na kazi nzuri ambayo tulinda. Kwa hiyo lazima waheshimu sana sana. Kwa hiyo ninashukuru sana mpaka kufika Dar es Salaam. Si swala mchezo. Siku 30 unalala njiani na unakimbiza basi hela asubuhi. Sio swala mchezo, lakini kulingana naipenda Simba yangu. Na walio nishika mkono kama mnavyoona bwana bango. Tawi la Simba Kichwa, Sports Club Kichwabuta. Ndio wamenishika mkono na mpaka leo ndio wamenipokea ninao. Tukutane tarehe 6 uwanjani. Mwenyeji wake sisi tunatamani kujua kwamba wakati anaanza safari wewe ulikuwa na taarifa kwamba atafika au imetokea tu mmekutana Dar es Salaam au mlifahamiana kabla? Okay, alivyoonyesha nia ya kusafiri, akawa amepokelewa na tawi letu la pale Bukoba mjini, tawi la Kichwabuta. Wakampokea vizuri, wakajaribu kuangalia wanaweza kumwezesha kwa namna gani. Of course alikuwa na baisikeli ambayo kidogo ilikuwa ni ngumu kwa kusafiri kwa muda mrefu, ikabidi wakampatia usafiri ambao ni mzuri, baisikeli ambayo ni nyepesi kidogo, wakamwezesha kilichowezekana, akaanza safari. Wakati huo ndo walifanya mawasiliano na sisi kwamba huyu mtu anaondoka hapa, lazima tufuatiane na safari vipi njiani, anafika wapi mpaka anafika Dar es Salaam, tuwe na taarifa naye tuweze kumpokea. Na kweli tulifanya mawasiliano naye, kila kituo kilichokuwa kifika tulikuwa tunawasiliana naye akiwa salama mpaka tumempokea hapa Dar es Salaam. Imetulia kabisa, imetoka umbali mrefu kabisa Bukoba kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kumfikisha bwana wetu aweze kushuhudia tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Kila safari na kila kitu kina changamoto, chapokuwa changamoto sio sana, lakini changamoto ya kawaida. Nashukuru sana kufika, changamoto yenyewe haiwezi kukosa, lakini kwa mapokezi yao wana Simba walikuwa kila tawi ambao walikuwa nafika wananipokea. Kuna matawi mengine basi unakuta viongozi walishasambaa, kuna tawi tu, lakini basi nashukuru Mwenyezi Mungu kukuta kwanza kuna tawi. Kwa hiyo naheshimisha kwamba kumbe naumu kuna tawi la Simba. Kwa hiyo nilikuwa nafika napiga picha na tumia viongozi wa Simba wakichwakuta, basi wanajua kwamba sehemu nimelala. Pia na jeshi la polisi tumekuja nao mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo niko mzima, chapokuwa sijapima, lakini nitafika nipime niangalie afya yangu imefika wapi au inaendeleaje. Kwa hiyo tarehe 6 tuonane kwa Mkapa bila shida. Hazima yangu kutoka Bukoba Kagera na basikeli, hazima yangu ni Simba Day. Kwa hiyo pia sio Simba Day tu, pia na viongozi wote wa Simba tuonane tupeane mkono. Pia na shukrani pia kwa sababu kama mimi nilivyofanya kazi na wengine wapo ambao wanafanya kazi nyingine, kama hawa wachezaji mbomu na waona wanacheza, sio kwa mimi wala sio kwa wewe, ni viongozi pia akiwemo na Mo ambao amewekea pia, anawapa wachezaji pesa pia anashikana na wana Simba viongozi wote kwa pamoja wanakuwa kitu kimoja. Ziara nina ziara kama 3 au 4 au 5 tazitaja ambazo ni ziara zangu ambazo nimezipanga, ila sapokuwa sijaziandika lakini zimo kichwani. Kutoka Bukoba mpaka hapa ninazo kichwani zifuti. Ni ziara ya kwanza kimaliza Simba Day kwenye ofisi ya Mo, ya pili kwenye kampuni la Azam, haya kwenye la tatu kwa rais, kwa mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kazi anayoifanya Bukoba pia na Tanzania nzima. Nimepita njiani humu nimeona barabara zinatengenezwa, mashule yanajengwa nini. Kwa hiyo na Bukoba imeshapendeza Kagera nzima. Kwa hiyo tunafurahi pia na viongozi kuwa na kwa pamoja kwa makao makuu ya Mama Samia. Mtazamaji wa Kiduka Online TV, huyo ndo mamba ambaye ametembea kwa baisikeli kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kuhudhuria tamasha kubwa kabisa la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Siku 5 kuelekea kwenye tamasha hili kubwa. Salamu zake kubwa ni kwa rais wa heshima wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji, pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, bila kusahau kampuni la Azam TV. Ana ziara zake huko kwenu kwenda kuzungumza na nyema wili matatu na mtambue mchango wake katika kuelekea kilele hiki cha Simba Day. Wenyeji wake hapa Dar es Salaam ni tawi la Simba Sports Club Kichwabuta ndo ambao wamempokea, na huyu ambaye yuko mbele yenu ndo mwenyeji wake kuelekea tamasha hili. Sisi hatuna la ziada, tunamshukuru sana na tunamtakia kila laheri kuelekea Simba Day 2023.